Shughuli ya kuaga mwili wa aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Amolo Odinga imehamishiwa kutoka maeneo ya bunge hadi uwanja wa michezo wa kimataifa wa Moi Kasarani, baada ya umati wa waombolezaji waliokusanyika nje ya majengo ya bunge kufanya iwe vigumu shughuli hiyo kuendelea kama ambavyo ilikuwa imepangwa hapo awali. Maafisa wa kijeshi na waandalizi wa maiti waliokuwa wametumwa katika kituo cha makafani cha Lee kupokea na kuandaa mwili huo, badala yake wameagizwa kuelekea Kasarani ambako shughuli hiyo sasa itafanyika. Mapema leo hii umati mkubwa wa wananchi wa Kenya ulijitokeza kwa wingi katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta JKIA nchini Nairobi kupokea mwili wa aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya uliowasili nchini humo kutoka India. Wananchi wa rika na tabaka mbalimbali waliwasili mapema asubuhi wakiwa wamebeba mabango, picha na bendera za taifa kuonyesha heshima zao kwa kiongozi huyo mkongwe wa kisiasa. Lakini baada ya kuwasili, mwili huo ulipelekwa moja kwa moja katika hifadhi ya kitaifa ya Lee Funeral Home ambako maandalizi ya mazishi ya kitaifa yataendelea chini ya utaratibu wa kamati maalumu ya mazishi. Taifa la Kenya limeendelea kuonesha simanzi na majonzi mkubwa kufuatia kifo cha mwanasiasa huyo aliacha alama kubwa katika historia ya demokrasia ya Kenya. Lakini pia serikali nchini Kenya imetangaza siku ya Ijumaa ambayo ni Oktoba 17 mwaka 2025, yani kesho, kwa mapumziko kwa taifa zima kwa heshima ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliyefariki dunia Oktoba 15 mwaka 2025 wakati akipatiwa matibabu nchini India. Kwa mujibu wa tangazo maalum la gazeti la serikali namba 15007 iliyochapishwa mapema leo Alhamis, katibu wa baraza la mawaziri wa mambo ya ndani na utawala wa kitaifa Kipchumba Murkomen ametangaza tamko hilo chini ya kifungu cha 3 cha sheria ya likizo ya umma sura ya 110. Umma unajulisha kwamba kwa misingi ya mamlaka iliyotokana na sehemu ya 3 ya sheria kuhusu siku za kitaifa, waziri wa usalama wa ndani na utawala wa kitaifa ametangaza Ijumaa kuwa siku ya mapumziko kwa heshima ya hayati Raila Odinga. Kamati hiyo inaongozwa na naibu rais Kithure Kindiki na seneta wa Siaya Oburu Oginga ilitangaza kuwa mazishi ya mwenda zake yatafanyika Jumapili Oktoba 19 mwaka 2025 nyumbani kwake Bondo, kaunti ya Siaya.